Kwa majina naitwa Albert Karanja, mfanyabiashara wa mshikaji wa ngamia huku Kenya mzima. Sasa kazi yangu nafanyanga ya kusafurahia watu nyama na kukagua, kujua nyama ngamia ile imekuwa ikifugiwa msituni. Ngamia iwanga iko mara mbili, iko ile ya kufuga kama broiler na kuna ile ya kienyeji. Sasa waga tunatofautisha mambo ya nyama, sababu nyama waga tuna supply kwa wingi. Tunatafuta ngamia kutoka mahali tofauti, Isiolo, Marsabit, Wajir, Northeastern mpaka Ethiopia. Hicho ndicho asili tunafanyanga. Sasa sana sana sio hapa, lazima ukuwe uko na onda ya ngamia ya nyama ndio upate mfupa. Kutoka hapo ndio sasa nilijiana na Wania, tukajuana kidogo, tukajaribu kujua biashara hiyo vile inaendanga. Tukaingiana, tukaanza na kuchinja ngamia moja, akaniambia inavyoendanga hivi, inaenda hivi, ngamia inatoka huko, unakuja hivi, inaweza kukupatia faida. Sasa hapo ndio tulianza. Tulianza na ngamia moja kutoka 2000. Hiyo moja ndio nilikuja nikataka kujuana na wafanyabiashara wa ngamia, sababu ni wengi wale wanashijanga. Ilikuwa grupu ya watu wengi. Nikakuja baada ya kuuza nyama, kuna by product zile zimebaki kama hizi, kuna mifupa, kuna kitu za ndani, matoko na nini. Wengi nikawafundisha, hiyo ndio ninafanyanga mpaka saa hii. Kile kitu tunafanya muhimu kufujisha mayuzi kila mtu anaweza jitegemea, sababu niko na vitu kwa wingi. Na wafundisha yule anataka kujua mambo ya sabusa, na hiyo yote nimejua kutoka kwa Wania, kutoka mahali tofauti. Okay. Sasa nikataka kufundisha wengine, na hata saa hii ndio tunafanyaga. Nilienda kwa Mara Sabiti wakati mmoja, na huko Wajir nikakuta mtu amefujika mguu. Nikakuta vile wanafanyanga hiyo ngamia tu, hiyo mfupa inachomwa, unatengenezwa nayo, inapakwa hiyo mafuta, unatoa hii hii inatolewa ndani, hii inapakwa, unachukuliwa kama imevujika. Baada ya miezi mbili, miezi tatu, hiyo mguu inapona. Okay. Kutoka hapo watu nikaambiwa shida ya arthritis hiyo, ukizoea kukonja unachanganya na miti hiyo, pia inaichanga nayo, lazima ikule mifupa ya ngamia. Si ile zimefungwa, sio ile ya msituni, sio ile imefungwa na chakula, ile ya msituni. Sasa ile kitu iwanga muhimu sana ni kutofautisha, sababu unaweza beba ingine ikuwe ni ya kukuongeza kilo tu. Sasa hiyo ndio jambo lile uwanga la muhimu pale ya kutembea. Kama uko na shida ya kutembea hivi, inakusaidia kabisa. Alafu shida ya kinyumbani ya wanaume ukizoea hiyo inasaidia hiyo sana kabisa. Kwa familia nyumbani, hiyo nayo ni jambo ile linasaidia watu kabisa. Familia inaongeza nguvu, inaongeza nguvu na furaha kwa nyumba, sababu tuna iko mkubwa ile tunawapatianga. Okay.